au wilaya tuandae namna gani watu hawa tunavyoweza kuwashukuru, isiwe hii yuyu. Lakini tunahitaji sana, hao mabwana wamefanya kazi kubwa sana, hao mabwana si wababaishi, hao mabwana wenye mabwandaya kiukweli wana sifa kubwa sana. Huko tulikotoka tusemi la tumsemi mtu, lakini ilikuwa tabu ukiwa kae wacha urembo, basi umevamiwa, ulicho nacho kinachukuliwa, basi simu ndio ulizi wenyewe. Lakini tufanyeje? Tumetoka mbali sana. CCM oye! Kiukweli tumefikia mahali tuna furaha sana na jeshi hili, na tuna furaha sana kuweka kambi pale. Kwanza mji unapanuka, na hawa tunawahitaji sana, na hawa kweli wanafanya kazi ya ulinzi na kweli wanafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Wilaya hii sasa imetulia, tunafanya mikutano, tunajidai, tunalala muda tunaotaka kupitia jeshi hili. Kiukweli kamanda, umefanya kazi kubwa sana. Na wananchi wanawashukuruni na wanawasifuni sana sana sana. Yale mengine tutakuwa tunaangalia angalia huko. Jamani, uongozi wa CCM, naibu waziri, mwanawinu yule katika Tanzania, tupo katika ramani ya nchi. Tuna waziri Mkuranga, tuna waziri Kisawe, Kapalake lile. Topo. Kuna kafu tena hapo. Kuna Chadema. Basi lingine zuri zaidi Kibiti. Tuna zaidi ya fedha bilioni 30. Kila mwanamume hapa Kigunguri alwawa 10 10. Na hela ile haijesha. Pengine tunaweza tukaimwaga mpaka wapi, jaribu tuendoka nyata, haijesha hela hiyo. Imelemu katika wilaya hii ya Kibiti. Magufuli oye! Maana tendakele batendakele ajui huyo. Bilioni 30 hapo karibu Gagati, bilioni 14 Kibiti, bilioni 1,074,000,000. Ukarabati mabovu, wengine wamekwenda kujengea madunguni na nini. Shule ya Mtawanya milioni 66. Basi zuri za Mbwela Mbuchi kule bilioni 282. Koa pengine hela haijesha, kaleta Magufuli huyo. Magufuli oye! Mbwela kuna hospitali kituo cha afya milioni 500,600,000. Akumalizia hapo na sieta, ili watu wakiumia kama anapasuliwa upasuliwe Mbwela milioni 80. Ukivinja milioni 400. Au hamjui kama kuna tu.